So tutaanza. Like I said, leo tunasoma somo letu la leo ni kuhusu kuangusha serikali ya kishetani. Normally ukizaliwa kutoka mbinguni, ukitoka mwili ukitengenezwa, alafu Mungu aweke roho wake pale, anakupatia na baraka, anakupatia na uweza, anakupatia na nguvu. Yani wewe umebarikiwa kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi ama shetani na wachawi na waganga na wakala wao na ile serikali yao wanapanga vita, wanatengeneza jeshi. Lile jeshi kwenye ulimwengu wa roho wamekuona umeshuka na nyota, wamekuona umeshuka na baraka, umeshuka umejaza baraka, wamekuona umeshuka wewe mbarikiwa kwa kila mahali. Sasa wanatengeneza jeshi, wanatengeneza colony, wanatengeneza serikali ya kishetani. Wafanye nini? Wakuibie nyota, wakuzuie. Sasa ukiibiwa nyota ndio unapata pale unaachiwa magonjwa. Ukiibiwa baraka zako unapata pale unaachiwa vitu kama roho za stagnation, unaachiwa roho za magonjwa, unaachiwa roho za udhaifu, roho za ufukara. Wamepanga jeshi juu yako. Sawa, tutaanza na kifungu chetu, kifungu Biblia, kitabu cha Ezekia. Nitaanza chapter 21 verse 26. Ezekia 21:26. Normally waga tunasoma Biblia kidogo alafu tunaanza kupiga. Okay, Ezekia 21 verse 26 inasema, Bwana Mungu asema hivi: kiondoe kilemba, livue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo. Okay? Kikweze kilicho chini, kakishushe kilichoinuka. Okay? 27 inasema, nitakipindua, nacho hakitaonekana tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Right? Mungu anasema kiondoe kilemba. Kilemba waga ni ishara ya nguvu. Livue taji, haya hatakuwepo. So kuna watu umevishwa taji la magonjwa, Mungu anasema tutalivua. Kuna watu wamevishwa taji la ufukara, Mungu anasema hilo tutalivua. Na nipata? Alafu hicho kiti cha enzi cha shetani ambacho amekeka juu yako, Mungu anasema nitakipendua, nacho hakitaonekana tena mpaka wakati atakapokuja mwenye haki. Sasa sisi ndio wenye haki, tumetoka mbinguni, sisi ndio wenye haki, lakini tumevishwa mataji ya magonjwa, tumevishwa mataji za udhaifu, tumevishwa mataji za ufukara, tumevishwa mataji mbalimbali. Lakini Mungu anatuambia hata kama tumevishwa hizi taji, atakipendua, ataziondoa. Chochote kilichokwezwa kitashushwa na kilicho chini kitainuliwa. Sisi tumewekwa chini kwa magonjwa, lakini Mungu anasema atatuinua. Sisi tumewekwa chini pale kwa udhaifu, kwa ufukara, lakini Mungu anasema tutainuliwa. Na ile kiti cha enzi cha shetani atakipendua. Mungu atakipendua, amesema mara 3. Atakipendua, nacho akitaonekana tena. Kuna magonjwa umewekewa, kuna ufukara, wametengeneza jeshi juu yako. Mungu anasema atakipendua, nacho akitaonekana tena. Nataka sasa tuangalie area zetu za utawala, mahali sisi tunafaa kutawala. Tutasoma kitabu cha Mwanzo chapter 1 verse 26. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, okay, wanyama wa kufugwa duniani, dunia yote, na viumbe vyote vitambaavyo. So utawala wako ni wapi? Kwenye bahari, kwenye anga na kwenye nchi. Ukienda hapo chini, Mungu anasema mzae na muijaze dunia na muitiishe. You've been given the power to command. Right? To command. So zile taji za magonjwa umepatiwa, you have the power to command. You have the power of creation inside you. Okay? Uko na mamlaka. Ukisema sawa, nilizaliwa wakaniekea magonjwa, sawa. Nilianza biashara wakaiangusha, it's okay. Mwenye haki hata kianguka mara 7 atasimama tena. Lakini all it takes ni wewe useme sasa, kwa damu ya mwanakondoo, unatumia jina la Yesu, unatumia damu ya mwanakondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, na wewe utawashinda kwa damu ya mwanakondoo. Hakuna jina waliopewa wanadamu
kama sio jina la Yesu. Maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Unasema ni sawa, wameniletea magonjwa, ni sawa, wamepiga vita kwenye ndoa yangu, ni sawa, wamepiga vita biashara yangu, ni sawa, wameua watoto wangu, lakini leo kwa damu ya mwanakondoo, hicho kiti cha enzi alichoweka mbele yangu nitakipendua, nacho kitaonekana tena. Maana mimi ni mwenye haki, na mimi kwa damu ya mwanakondoo na yaweza yote kupitia Kristo anitiae nguvu. Unaona? Sasa nitaonyesha pia shetani mahali huwa anaenda kufanya utawala wake. Right? Tumeangalia tunatawala anga, tunatawala bahari na tunatawala nchi. Shetani pia anajiita mkuu wa ulimwengu. Right? Anajiita mkuu wa ulimwengu. Anajiita hivyo. Mungu wa ulimwengu huu. Mungu with a small m. Tukisoma kitabu cha Yeremia 44 verse 19 inasema, nao wanawake wakasema, tulimfukizia ubani na kumiminia kinywaji malkia wa mbingu. Alright? Malkia wa mbingu. Walimfukizia ubani. So walichukua ubani na udi wakamfukizia. Ule malkia wa mbingu, ile nini ikapanda kama harufu nzuri. Right? Ikapanda kama harufu nzuri. Ule malkia wa mbingu akaifurahia. Hao walikuwa wanamwambia Yeremia, tulifanya hivyo kwa kibali cha waume zetu. Waume zao waliwaruhusu. Right? Tena tulimtengenezea mikate yenye sura yake na kumiminia vinywaji. Kuna mikate walitengeneza yenye sura yake na wakamiminia vinywaji. Nani? Malkia wa mbingu. Wanamwambia Yeremia. So tumepata shetani kumbe anaweza kuwa anatawala kwenye anga. Ndio maana walimfanya nini? Walikuwa wanachoma ubani. Okay, hiyo ni ya kwanza. Aya, tutaenda tena kitabu cha Ufunuo mstari wa 12, chapter 12 verse 12. Inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaamo humo. Watu walio kwenye mbingu, watu walio kwenye mbingu washangilie. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi. Ole wa nchi na bahari. So kuna nchi na bahari, yule shetani ibilisi ametupwa kwenye nchi na bahari. So anatawala nchi pia, anajifanya normally atawali, anajifanya anatawala nchi na bahari. Na unanipata? Tunaambiwa ole wa nchi na bahari. Na sisi tumepatiwa mamlaka ya kutawala nchi na bahari na anga. So huyu jamaa anajifanya anatawala nchi na bahari. Lakini leo ile serikali yote iliyo kwenye bahari tutaikamata, tutaivunja. Tutaikamata kwa mikono ya chuma, tutaipasua. Kwa kuwa Biblia inasema katika kitabu cha Yesu anasema katika kitabu cha Yohana verse 14 chapter 14 verse 30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala sina kitu kwangu. Yani mkuu wa ulimwengu, tumeona shetani anajiita mkuu wa ulimwengu. Yeye pia anajifanya anatawala anga, anatawala bahari, anatawala nchi, anajiita mkuu wa ulimwengu. Lakini Yesu anatuambia yuaja kwa habari ya kukuja, yani yuaja. Lakini hata kama yuaja, hana lolote kwangu. Yani mimi kwangu Alex, anakuja it's okay, lakini hana lolote. Yuaje it's okay, lakini hana lolote kwenye ndoa yako. Yuaje it's okay, lakini hana lolote kwenye nyumba yako. Yuaje it's fine, kwa kuwa nini? Hana lolote kwenye biashara yako. Tutasoma kitabu cha acha niwaambie kwa nini hana lolote kwenye biashara yako. Kitabu cha Yohana chapter 16 verse 11. Kwa kuwa imeandikwa kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. So the guy is coming, but he has nothing against you. The guy is coming, it's okay. Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayaletae. Maana itampasa afungiwe jiwe la kusaga ngano, atupe kwenye bahari. So this guy is coming. Jamaa anakuja, lakini hana lolote kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa habari za hukumu amekwisha hukumiwa. Yani concerning judgment, the guy has been judged. Amekwisha kuhukumiwa. Wachawi na waganga wanakuja, lakini wamekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu gani? Hakuna uganga juu yako wala uchawi juu yako. Kwa damu ya mwanakondoo imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi akaishi. Kwa sababu gani? Amekwisha kuhukumiwa. Hukumu yake ni nini? Atakufa kwa damu ya mwanakondoo. Hukumu yake ni nini? Zile panga zake zitatumiwa kumkatakata yeye. Hukumu yake ni nini? Yale magonjwa aliyoweka ndani yako yatanyofolewa, yatampata yeye kwa damu ya mwanakondoo. Kwa sababu gani? Kwa habari za hukumu, yule mchawi amekwisha kuhukumiwa. Kwa habari za
Kwa habari zake amekwisha kuhukumiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa tunasonga mbio mbio. Tunasonga mbio mbio alafu tuanze kupiga. Tunasonga mbio mbio alafu tuanze kupiga. Sasa nitawafundisha kanuni za kupigana. Kanuni za kufanya nini? Kanuni za kupigana. Tutasoma kitabu cha Marko verse 3. Okay? Tutaanza chapter 3. Mark chapter 3. Tutaanza mstari wa 27 mpaka 29. Inasema, pia hakuna mtu awezaye kuvamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumwibia vitu vyake pasipo kwanza kumfunga huyo mwenye nguvu. Right? Kisha akishamfunga ndipo ataweza kumwibia kitu. Right? Mwenye nguvu hawezi vamia nyumba yake usipomfunga. So shetani anapokuja kukuibia wewe lazima akufunge. Right? Lazima akufunge. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi chapter 142 verse 7 inasema, uitoe nafsi yangu kifungoni nipate kulishukuru jina lako. Unanipata? So jamaa akikuja lazima akufunge kwanza. Lazima akufunge alafu akuibie. Ndio maana kuna watu umefungwa wapi? Kwenye milki, hizi milki tatu. Kuna watu wamefungwa kwenye anga, kuna watu wamefungwa kwenye bahari, kuna watu wamefungwa kwenye inchi. Uko Kenya lakini umefungiwa Tanzania. Uko Tanzania lakini umefungiwa Burundi. Uko Burundi lakini nyota yako inatumika Uganda. Uko Uganda lakini nyota yako inatumika wapi? Inatumika New York, inatumika India, inatumika China. Kuna mtu amekuibia kwenye ulimwengu roho. Kumbuka kuna wanabiashara wa mili na roho za watu. Wanaiba mili na roho za watu, wanaiba nyota, wanakuibia mikono. Mikono yako imebarikiwa inaibiwa, inaenda kufanyisha kazi za kuzimu. Unaota usiku uzazi wako umeibiwa, unaota unabeba mimba usiku, unazalisha watoto wa kishetani. Unaota usiku umebeba katoto unakanyonyesha. Kumbe yule mtoto unamnyonyesha ndio nyota yako inapotea. Kwa damu ya mwanakondoo leo tutawakamata wale wakuu wa anga. Tutawakamata, tutawafunga. Aliyeibiwa kwenye makaburi za kishetani, aliyeibiwa nyota kwenye masanduku za giza, tutazifuata hizo nyota, tutazipasua hizo misingi za giza. Tutasema nyota njoo, tutasema baraka yangu njoo. Tutawapasua kwa damu ya mwanakondoo. Napenda kutumia kifungu cha Zaburi 149 verse 8. Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma. Na nipata? So wale wafalme wao wa giza, wachawi, waganga, wakuu wa ukoo, tutawafunga. Wenye serikali za giza tutawafunga. Kwa nini? Tutawafunga kwa minyororo. Na wafalme wao tutafunga kwa nini? Kwa pingu za chuma. Na chochote utakachokifunga duniani, amini na kwambia kimefungwa na mbinguni. Na chochote utakachokifungua duniani, amini na kwambia kimefunguliwa na mbinguni. Leo wale wachawi, waganga tutawafunga. Leo kwa damu ya mwanakondoo tutawafunga, na tutaamuru waachilie baraka zetu, tutaamuru waachilie nyota zetu, tutaamuru watuachie kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa imeandikwa katika kitabu cha Wathesalonike wa pili chapter 2 verse 7, maana ile nguvu ya siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini ipo jambo inayozuia mpaka wakati itakapoondolewa. Amini na kuambia kuna siri ya uasi juu ya maisha yako. Kuna waasi ni watu ambao wanaenda kinyume na maisha yako. Kuna watu wameweka maneno kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wamesema mtu huyu hataolewa. Wale ndio waasi wa maisha yako, lakini Biblia inasema ile siri ya uasi inaendelea kutenda kazi, lakini ipo jambo inayozuia mpaka wakati itakapoondolewa. Leo katika jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa Bwana, ile siri ya uasi iletaye magonjwa tutaikamata, tutaipasua, tutaivunja kwa damu ya mwanakondoo. Maana sisi ndio askari wasiotayarika wa Kristo. Sisi ndio wana wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Leo wataachia kwa damu ya mwanakondoo. Leo wataachia in the name of Jesus na uwezo wa Mungu aliye hai. Sasa tumeona shetani anatawala wapi? Anga. Anatawala wapi? Inchi. Anatawala wapi? Kwenye bahari. Lakini sisi ndio watawala halisi wa Bwana. Sisi ndio tumeumbwa tukuje tutawale. Mungu alimtupa shetani wapi? Chini. Shetani alikuwa juu akatupwa chini. Lakini Mungu akatuumba sisi kwa mfano wake ili tukuje tutawale. Shetani kitambo alikuwa anajihisi yeye ndo mtawala. Mpaka wakati Mungu akamleta mwana wa Adamu, akamdhihirisha mwana wa Adamu ili azivunje kazi zote za ibilisi. Akatuambia sisi ndio watawala na sisi ndio uzao mwanamke, tutamponda kichwa. Ukikataa kupigana, vitu zako zote zitaenda. Ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka.
Unanipata? Na sisi ndio wenye nguvu. Wamejifanya wenye nguvu, tutawafuata wale wenye nguvu wanaiba nyota. Kwanza tutawafunga, tutawakamata kwa mikono ya chuma, tutafunga anga zao, tutawapiga na viti zao za enzi, tutazipendua, alafu tutaambia sasa achia nyota. Tutamwambia ewe mkuu wa ukoo, achia nyota. Tutamwambia ewe uliyetengeneza madhabahu juu yangu, achia biashara yangu. Ewe uliyeshika ndoa yangu, achia ndoa yangu. Ewe uliyeshika huduma yangu, achia kwa damu ya mwanakondoo. Maana wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga farasi na mpanda farasi, kwa wewe utapiga waendeshaji na magari yao, kwa wewe utapiga mtoto, utapiga mzee, kwa wewe utapiga mwanamke, utapiga mwanaume, kwa wewe utapiga watawala na maafisa, kwa wewe utapiga mchungaji na kundi lake, katika jina la Yesu Kristo. Leo tutavaa mamlaka. Leo tutawafunga wakuu wa anga, tutawafunga kwa minyororo ya chuma. Wafalme wa giza tutawafunga, wachawi tutawafunga, wenye nguvu wote waliojifanya wanaiba nyota tutawafunga. Kama ni baba ukoo, kama ni mama mchawi, kama ni rafiki mchawi, kama anakuja na umbo la wanyama, leo tutamwambia kwa damu ya mwanakondoo, umenijia kwa magonjwa na kujia kwa jina la Yesu, umenijia kwa ufukara na kujia kwa jina la Bwana. Bwana ni hodari wa vita, aliye mnyonge aseme ni shujaa kwa damu ya mwanakondoo. Sisi ndo mashujaa wa damu ya mwanakondoo. Tutabomoa yale madhabahu ya babu zetu, tutabomoa yale madhabahu ya kichawi, tutavunja kwa damu ya mwanakondoo, na leo wataachia kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa tuingie kwenye vita. Maana imeandikwa ni haki yetu kulipia kisasi kwa wale watutesao, katika jina la Yesu Kristo. Umeteswa sana kwa magonjwa, umeteswa sana kwa udhaifu, wamekushika upati mtoto, wamekushika ndoa yako inaanguka, wameshika biashara yako, wameshika huduma yako, wameshika watoto wako, wameshika chochote unachokifanya, wamekishika, wamekufungia kwenye sanduku za kichawi, wamekufungia kwenye makaburi, wamekufungia huko kuzimu, wameshika kila kitu chako, wametengeneza mafundo. Leo katika jina la Yesu Kristo tunaenda kuvaa mamlaka. Kama mko tayari kuvaa mamlaka, kwanza tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Tunajitakasa. Kama mko tayari sema tuko ready, tuanze kujitakasa wote kwa pamoja. Kawaida yetu huwa tunapiga pamoja, kawaida yetu huwa tunavunja pamoja, alafu pia mimi napiga ile msumari kwa damu ya mwanakondoo, maana sisi tumeitwa kwa jina la Mungu. Naona watu wako ready. Anza kujitakasa. Unajitakasa sasa. Unajitakasa aje? Unasema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, natakasa mwili wangu. Sema hivyo, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa nafsi, najitakasa roho, najitakasa mwili, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa. Alafu ukijitakasa hivyo, sema natakasa anga yangu. Kwa kuwa tunaenda kupiga vita kwenye anga, tunaenda kuangusha serikali ya shetani kwenye anga, tunaenda kuangusha kwenye inchi na bahari. Sema natakasa inchi kwa damu ya mwanakondoo, natakasa bahari, natakasa inchi, natakasa anga, natakasa bahari, natakasa inchi. Endelea kutakasa. Unaombaje sasa? Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa nafsi, najitakasa roho, najitakasa mwili, natakasa anga yangu kwa damu ya mwanakondoo, natakasa inchi Baba, natakasa bahari kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Dakika moja watu wajitakase. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, natakasa anga, natakasa bahari, natakasa inchi. Alafu kijitakasa unasema naomba msamaha Baba kwa yale ambayo nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Nanyenyekea chini ya mguu yako Baba, naomba msamaha Jehova kwa yale yote nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kuomba msamaha kwa Mungu. Anza kuomba msamaha. Leo tunaenda kupiga maombi ya haki. Maana mwenye haki akiomba kwa bidii, maombi yake yanafaa sana. Leo tunaenda kuomba kwa bidii kwa damu ya mwanakondoo. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa ajili ya watoto wangu, naomba msamaha kwa ajili ya biashara yangu, naomba msamaha kwa ajili ya nyumba yangu, naomba msamaha Baba kwa ajili ya mke wangu na familia yake. Naomba msamaha Jehova kwa yale nimeyafanya, kwa yale yote ameyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Jehova, naomba msamaha. Anza kuomba msamaha kwa Bwana. Anza kuomba msamaha. Omba msamaha. Umejitakasa sawa. Sasa uko safi mbele ya Mungu. Anza kuomba msamaha. Ndio maombi yako Mungu ayasikie. Anza kuomba msamaha.
Omba msamaha, omba msamaha. Vanessa Gift najitakasa, sema naomba msamaha kwa ile nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Omba msamaha kwa damu ya Yesu, omba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu. Good. Mungu amesikia. Mungu amesikia. Yesu amewasikia. Mungu amewasikia. Yesu amewasikia. Sasa nataka tuvae silaha za Bwana za vita. Tunataka tuvae silaha za Bwana za vita. Vaa kigao na ngao. Vaa silaha za Bwana za vita. Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navaa silaha za Bwana za vita. Navaa chepeo la wokovu. Natoa upanga rohoni. Navaa silaha za Bwana za vita. Anza kuvaa silaha. Zivishe. Sema najivisha silaha za Bwana za vita. Navaa silaha za Bwana za vita. Navaa silaha za Bwana za vita. Anza kuvaa silaha za Bwana za vita. Anza kuvaa silaha za Bwana za vita. Anza kuvaa silaha za Bwana vita. Anza kuvaa silaha za Bwana za vita. Vaa silaha. Unataka kupigana na adui. Vaa silaha, vaa silaha, vaa silaha, vaa silaha za Bwana za vita. Vaa silaha za Bwana za vita. Vaa silaha. Sema na vaa silaha za Bwana za vita. Na vaa silaha za Bwana za vita katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo. Baba, na vaa silaha za Bwana za vita. Na vaa chepeo la wokovu. Na vaa diri, na vaa mkanda. Na vaa Baba viatu za vita. Na vaa silaha za Bwana za vita. Na vaa Baba, natoa upanga rohoni ambao neno lako. Na vaa silaha za Bwana za vita. Na vaa silaha. Nataka sasa mshavaa silaha. Kama mshavaa, sema tuko ready sasa kukamata anga. Sema nakamata anga kwa damu ya mwanakondoo. Nakamata nchi kwa damu ya Yesu. Nakamata bahari na mashimo yake kwa damu ya mwanakondoo. Nazikamata. Sema nakamata anga kwa damu ya mwanakondoo. Nakamata bahari kwa damu ya mwanakondoo. Nakamata nchi kwa damu ya mwanakondoo. Ukikamata inakuwa chini ya uongozi wako. Ukikamata bahari yote inasikia ya kwamba mwana wa Mungu mtawala halisi aliyeumba kutawala vyote kwenye bahari ametukamata. Leo kwa damu ya mwanakondoo, wale wachawi kwenye bahari unawakamata. Sema nakamata bahari kwa damu ya mwanakondoo. Nakamata nchi kwa damu ya mwanakondoo. Nakamata anga kwa damu ya mwanakondoo. Omba hivyo sasa. Sema nakamata anga kwa damu ya Yesu. Nakamata bahari kwa damu ya mwanakondoo. Nakamata nchi kwa damu ya mwanakondoo. Kamata. Sema naikamata kwa damu ya mwanakondoo. Alafu kikamata, sema nafunga madhabahu yote. Nafunga wachawi kwenye bahari. Nafunga wachawi. Nafunga wakuu wa anga. Na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Nafunga wakuu wa bahari kwa damu ya Yesu. Nafunga wakuu wa maji kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga sasa. Anza kuwafunga. Kuna watu wametengenezewa madhabahu kwenye bahari. Kuna watu wametengenezewa madhabahu kwenye mapango, kwenye mapori. Kuna watu wametengenezewa madhabahu. Ule malkia wa mbingu alisikia ubani, akafurahi, akakunyonga wewe. Ule malkia wa mbingu alisikia Baba harufu, ile harufu alisikia, akakunyonga. Mkamate, mfunge kwa damu ya mwanakondoo. Sema nafunga wakuu wa anga na wafunga kwa pingu za chuma. Wakuu wa bahari na wafunga kwa minyororo ya chuma. Wakuu wa nchi na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi wote na wafunga kwa damu ya Yesu. Wafunge. Ushawakamata sasa, anza kuwafunga. Biblia inasema mwenye nguvu ukimfuata lazima umfunge. Wafunge. Waambie kabisa, enyi wenye nguvu kwenye anga na wafunga, na madhabahu yenu na wafunga. Enyi wenye nguvu kwenye bahari na wafunga, na madhabahu yenu na yafunga. Enyi wachawi wenye nguvu kwenye nchi na wafunga. Wachawi ya ukoo na wafunga. Wachawi waliojitengeneza juu yangu na wafunga. Wachawi walioleta udhaifu juu wangu na wafunga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Anza kuwafunga. Wafunge. Alafu tunataka turuke kwenye kitengo kingine. Ukishawafunga sasa, umewafunga matita. Ukishawafunga hizo, nataka tuanze kuwapiga sasa. Nataka tuwapasue. Tushavaa silaha, tumefunga anga, tumefunga bahari. Tuanzie wapi kwanza? Wacha tuanzie kwenye anga. Wacha tuanzie kwenye nchi. Vyote vilivyofanyika kwenye nchi, madhabahu yote iliyofanyika juu yako, pasua wachawi, pasua waganga, wavunje kwenye bahari kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Unasema kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Madhabahu zote iliyofanyika juu yangu kwenye bahari, madhabahu na serikali ya kishetani ambayo Baba inaleta magonjwa, ambayo Baba inaleta udhaifu juu yangu, Baba naipasua. Baba nawafyeka wachawi, nawafyeka wakuu wa anga kwenye wakuu wa nchi, na wapasua kwa damu ya mwanakondoo, na wasaga kwa damu ya Yesu, na wavunja kwa damu, na wakanyaga kwa mikono ya chuma, na wapiga kwa mikono ya chuma, na wavunja na wateketeza kwa damu. Anza kupiga wakuu wa nchi, wapige, wapasue na madhabahu zao, wapasue. Biblia inasema nitakipendua nacho kitaonekana tena. Pendua serikali ya anga, pendua serikali ya nchi, bomoa paka misingi, bomoa wachawi wenyewe wafanya uchawi kwenye nchi, wabomoe kwa damu ya mwanakondoo.
na waangamiza kwa damu ya Yesu, na vunja kwenye anga, kwenye nchi, na wapasua kwa damu ya Yesu, na wapasua vunja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Watu hao wamekusanyika kwa jina lako, wamekusanya madhabahu zote kwenye nchi, wamewakamata wakuu, wafalme wa giza, wamewafunga wachawi na maakili na maakida wa giza, wamefungwa kwa damu ya mwanakondoo, na madhabahu yao yamefungwa na kafara zao zimefungwa. Baba, naachilia radi, naachilia moto wa damu ya mwanakondoo, na pasua hiyo madhabahu kwenye nchi, na isaga madhabahu yote na kafara, na ipasua. Amejenga kafara juu ya watu hawa, na iangamiza. Amejenga kafara Baba, ili Baba waangamize watu hawa. Baba, naachilia moto, na teketeza kafara zote kwenye nchi, ile serikali ya giza kwenye nchi, na ipasua wale wakuu Baba, na wafika na waangamiza wachawi waliojipanga kushindana nao, na waangamiza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Na teketeza njia zao, na apiga kafara zao, na teketeza waganga na wakuu wa giza, na wafika waganga na wakuu wa kichawi, na wafika wenye mapori, na waangamiza. Na achilia radi, na wakatakata, maana nimevaa silaha za Bwana za vita, na kata njia zao, na kata sanduku zao, na kata. I destroy by the blood of Jesus. Na saga katika jina la Yesu Kristo, na uwezo wa Mungu leo na sasa hivi, na saga kile madhabahu kwenye nchi, na saga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Endelea kusaga maagano ya kichawi, saga maagano kwa damu ya mwanakondoo. Destroy them by the blood of Jesus. Sema navunja all covenant of darkness iliyofanyika kwenye bahari, na pasua all covenant of darkness iliyofanya juu yangu katika jina la Yesu Kristo, na haribu kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote iliyofanyika juu ya Feti kwa damu ya mwanakondoo, yale mapepo yaliyoingia ndani yake, na yapasua, na yavunja maagano iliyofanya kwenye nchi, na yaharibu kwa damu ya mwanakondoo, na haribu kwa damu ya Yesu. Kwa vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Serikali ya kishetani iliyofanyika kwenye nchi, ibomoe, iangamize. Imeandikwa bomoeni hata misingini. Asema nani? Asema Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amekupa wewe. Sema nabomoa madhabahu yote kwenye nchi, nabomoa madhabahu yote na serikali ya kishetani ambao Baba iliyotengenezwa juu yangu. Nabomoa wakala wa giza na madhabahu yao, na yapasua wachawi na madhabahu yao, na yavunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Vunja in Jesus name, I wear authority by the blood of Jesus. I destroy all altars iliyofanyika juu yangu, na vunja kila madhabahu iliyofanyika, ile serikali ya kishetani wewe, katika jina la Yesu Kristo. Naziangamiza Jehova, dominion of darkness, nazivunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuvunje zote kwenye anga. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yote iliyofanyika kwenye anga, ile serikali ya giza kwenye anga, na iangusha na idondosha kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya Yesu na neno la ushuhuda wao. Nami nashinda ile serikali ya kishetani ambayo inaleta magonjwa juu yangu, na ishinda kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Anza kuangusha kwenye anga, anza kubomoa kwenye anga. Sema nabomoa waliojipanga juu yangu kwenye anga, na wabomoa, na wafika na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Ule malkia wa mbingu na mpasua, ule mkuu wa mbingu na mpasua, ule mfalme wa mbingu na mwangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Na madhabahu yao na yateketeza, na yavunja na maagano yao na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja maroho zote za magonjwa kwenye anga. Pasua mara zote za kulemewa. Pasua mara zote zinafanyika kwenye anga ya kuzuia ndoa. Dondosha, angusha, bomoa hata kwenye misingi kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Anza kubomoa anga, alafu tufike kwenye malkia wa bahari. Anza kubomoa anga, bomoa. Umeshawafunga, unangoja nini? Bomoa, vunja, wadondoshe chini, wakanyage, maana wamekuwa sakafu la kusagia ngano. Ameroga kwenye anga, amesikia ubani, akaupenda, akatuma mashetani akakushika. Leo namwambia na kufyeka, ewe mkuu wa ulimwengu, na kupasua, ewe mkuu wa nchi, na kuangamiza, enyi wafalme wa giza, na kuwapasua, enyi wafalme wa bahari, enyi wafalme malkia wa mbingu, na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo. Bomoa, pasua. Wewe ndio pasua leo. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, linikali kuliko upanga ukata kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho, na kujua mawazo ya rohoni na makusudi ya moyo. Leo katika jina la Yesu Kristo, bomoa kwa damu ya mwanakondoo.
Bomoa kwa damu ya Yesu. In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu Baba. Wale wafalme wa anga na wakamata kwa mikono ya chuma, na wabomoa, na wafika, na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Aliyeleta Baba vizuizi, na mkamata kwa damu ya mwanakondoo. Mapepo, mashetani, na tuma malaika awafike. Anayeleta kizuizi kwenye maombi na kupasua pasua, aliyejikita kwenye anga na mfika, na mwangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Na wakamshinda kwa damu ya Yesu na neno la ushuhuda. Leo na wakamata, na wapasua, na wadondosha, na waangusha katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu. Dondoka, dondoka leo, pasuka, pasuka, vunjika vipande vipande, na achilia moto, na achilia mishale ya moto damu ya mwanakondoo. Aliyeshika ndoo yake na kupasua pasua, aliyeshika mke wangu na familia yake na kuangamiza, aliyetengeneza madhabahu kwenye anga na kufika, na kupasua pasua, na kuvunja vipande vipande, pasuka na kuangusha, aliyefanya magano kwenye nchi, aliyefanya magano kwenye bahari, aliyefanya magano kwenye anga, na kuteketeza, na kuteketeza. Imeandikwa Bwana atakipendua, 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 nacho kitaonekana tena. Nami nakipendua hicho kiti cha enzi ilichofanyika kwenye anga, na kipendua hiyo serikali ya giza iliyofanyika kwenye anga, na iangusha ewe malkia wa mbingu, na kufika, na kuteketeza, na kupasua pasua, na kuangamiza. Umeumiza watu wa Mungu, leo na kukamata kwa damu mwanakondoo. Umejikweza, leo na kudondosha. Umejipandisha juu kuiba nyota yake, leo na kudondosha, na kufika, na kuvunja vunja kwa damu mwanakondoo. Serikali ya giza kwenye anga, pasuka vipande vipande. Serikali ya giza iliyofanyika juu ya watu hawa, pasuka, pasuka leo, pasuka, pasuka vipande vipande. Naangusha serikali yao, na pasua madhabahu yao, na pasua. Maana imeandikwa shindana na Bwana atapondoa pondwa kutoka mbinguni, Bwana atachilia radi. Nami na waponda nikiachilia radi, na wasaga, na wasaga, na vaa kigao na ngao, na wafuata ile serikali ya nchi, na ifuata, na iangamiza, na ipasua pasua, na ivunja vunja kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Le vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Ponda, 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 ponda. Vaa kigao na ngao, wafuate, pigana nao, pigana nao, washambulia, washambulia. Maana hujapokea roho ya utume iletayo hofu, bali umepokea roho ya kufanyika kuwa wana, ambayo kwao unalia Baba Father. Sema na kupasua serikali ya giza kwenye anga, na kudondosha ewe malkia wa mbingu, na kudondosha all spiritual spouse uliotengenezwa kwenye anga, na kudondosha ewe spiritual spouse uliotengenezwa kwenye bahari, na kudondosha kwa damu ya mwanakondoo. Achia moto, achia moto, achia moto wenye akili, achia moto damu ya mwanakondoo, achia panga, achia rungu. Maneno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja. Nataka sasa tuharibu bahari, nataka sasa tuharibu bahari kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu nyota zao zimeshikwa kwenye bahari. Kuna malkia, kuna queen Marine Kingdom iko, nataka tuharibu Marine Kingdom. Kuna watu nalala usiku na jota kwenye bahari. Kuna watu kilala usiku nyota inapelekwa kwenye bahari. Kuna watu wamefungwa chini ya bahari. Unaota unaosha magari ila ni chini ya gari. Unaota unanyonyesha watoto wa chini ya gari. Kuna watu wamefungishwa ndoa chini ya bahari. Leo nataka tuharibu Marine Kingdom. Nataka tuivunje vunje. Usiogope, usiogope. Nyota yako impelekwa kwenye bahari. Leo usiogope, maana utapokea roho ya utumwa iletayo hofu. Kama uko tayari kuharibu malkia wa bahari, sema niko tayari. Nyota yangu ataachia, niko tayari. Akili yangu ataachia, niko tayari. Ndoa yangu ataachia. Spiritual spouse kwenye bahari, yule baba uko ametengeneza madhabahu kwenye bahari. Biblia inasema ole wa nchi na bahari. Amekanyaga bahari, hatutaogopa leo, tutaharibu. Naona watu wako tayari. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kutawala bahari na vyote vilivyomo, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu. Madhabahu yote iliyofanyika kwenye bahari na yaangusha, madhabahu yote na maagano na yaangusha. Ile serikali ya giza iliyofanyika juu yangu na ipasua pasua. Ile siri ya uasi iliyofanyika juu yangu kwenye bahari na iangamiza. Na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, na achilia moto wa damu ya Yesu, na vunja, na teketeza, na haribu kwa damu. Haribu, haribu Marine Kingdom. Vunja, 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 vunja. Malkia wa maji, pasua, pasua, pasua. Mchawi kwenye maji, pasua, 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 pasua kwa damu ya mwanakondoo.
Nitarudia tena, unasema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nimepewa mamlaka kutawala bahari na vyote vilivyomo. Leo katika jina la Yesu Kristo, madhabahu yote iliyofanyika kwenye bahari na yasaga, madhabahu yote iliyofanyika kwenye bahari na serikali ya kishetani inayotawala kwenye bahari na isaga, na itafuna kwa meno ya chuma, na ipasua kwa damu ya Yesu, na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na achilia radi kwenye ulimwengu roho, ipasue hiyo bahari, na achilia radi, imfyeke huyo malkia wa mbingu, na achilia moto wa damu ya mwanakondoo. Anza kuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Wachawi wanafanya kazi kwenye bahari, wapasue. Wakuu wa giza wanafanya kazi kwenye bahari, wapasue kwa damu ya mwanakondoo. Pasua. Endelea kupasua. Alafu nitaonyesha vile mimi wanapasua. Mimi napasua kwa kumaanisha, mimi napasua kwa kuvunja. Mimi nasaga vipande. Mimi nasaga na haribu kwa damu ya mwanakondoo. I pray with tenacity, na vunja kwa mamlaka ya Bwana. Tonight I am ignited. Tonight I am fired by Holy Fire kwa damu ya mwanakondoo. Leo naachilia moto wa radi, naachilia radi kwa damu ya mwanakondoo. Maana Yesu alishuka na kwenye mdomo wake alikuwa na upanga unaokata kweli, na kwenye macho yake alikuwa yanang'aa miale ya moto. Leo kwa damu ya mwanakondoo, Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Jehova Baba, kama imetokea yote aliyetengenezwa madhabahu kwenye bahari, ile serikali ya bahari Baba iliyosimama juu ya watu hawa, ile serikali ya bahari Baba iliyosimama juu ya watu hawa Baba, naikamata, naifuata kwenye bahari, naifuata bahari na mashimo yake, naikamata Baba, naachilia radi, na pasua madhabahu yote Baba iliyotengenezwa juu ya watu hawa, na haribu kwa damu ya mwanakondoo. Naachilia radi, na pasua wakuu wa giza kwenye bahari, na pasua malkia wa bahari, na pasua serikali ya bahari, na iangamiza iliyoinuka Baba kuwahukumu watu hawa, na ipasua, na isaga. Maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitavunja milima, nitafikisha vilima, zitakuwa kama makapi. Mimi ndio ngome ya shaba, mimi ndio nguzo ya chuma, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa nimepewa pembe za chuma, na ndivyo maisha yangu yalivyo. Imeandikwa nimepewa kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi. Leo napiga ilo taifa la bahari, na alipasua, na alivunja ilo taifa la maji la kuzimu, na aliangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na lisaga kwa meno ya chuma, na ipasua, na achilia radi. Imeandikwa nitawaponda kwa fimbo ya shaba. Baba, naponda mchawi kwenye bahari, naponda marine kingdom, naiponda kwa damu ya mwanakondoo. Maagano yaliyofanywa, all covenant of darkness iliyofanywa kwenye bahari Baba, napasua, na vunja maagano yote kwenye bahari, napasua. Tunashikana mkono Baba, watu wa Mungu tumeshikana mkono, tumejikusanya kwa ajili yako kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa kila hitaji jina la Bwana hatakombolewa. Imeandikwa Baba, walimlilia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawakomboa. Na sisi Bwana tunakulilia katika dhiki yetu, tunawapasua wakuu wa bahari, tunawavunja, tunawaangamiza, tunawateketeza, tunavunja malango ya kuzimu ya bahari, tunavunja malango ya kuzimu ya nchi, tunapasua malango ya kuzimu ya anga, tunayaangamiza, tunayateketeza, nazo zitaonekana tena kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Endelea kuvunja, endelea kupasua, endelea kuangamiza. Achilia radi, sema na achilia radi ile madhabahu iliyofanyika kwenye bahari, na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, vunja, usiogope, vunja kwa damu ya Yesu, vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Amejenga madhabahu juu yako, Mungu anasema nakipendua. Amejenga ufukara juu yako, Mungu anasema nakipendua. Ameshika nyota kwenye bahari, Mungu anasema ataachia kwa damu ya mwanakondoo. Kwa kuwa mwenye haki ndiye anafai kupewa kwa damu ya Yesu. Vunja, nataka uvunje, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi wote kwenye bahari na wafunga na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja malango yote ya kuzimu kwa damu ya mwanakondoo, na haribu kwa damu ya Yesu. Vunja maagano. Unavunjaje maagano? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu. Ile maagano yote yaliyofanyika kwenye nchi, na yapasua. Maagano yote yaliyofanyika juu yangu kwenye bahari, na yaangamiza. Kafara zote zilizotolewa naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja, anza kuteketeza, anza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Wacha mimi nizichanganye. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Imeandikwa Jehova Baba, imeandikwa Jehova, nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa Jehova, mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Imeandikwa mimi ndio uzao wa mwanamke, nitamponda shetani kichwa. Na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote iliyofanyika kwenye anga, na yakamata, na yateketeza. Kafara zote kwenye anga, na zikamata, na zipasua. Nguvu yote ya giza na ikamata, na isaga. Nguvu yote kwenye bahari,
naikamata, naipasua pasua maagano yote yaliyofanyika juu ya utawala, naikamata, naipasua pasua maagano ya magonjwa, naikamata, naipasua pasua vifungo, nazikamata, nazipasua pasua mafundo ya kichawi yaliyofanyika juu ya utawala, nayakamata, nayapasua pasua, nayaangamiza mafundo kwenye bahari, nayapasua pasua serikali ya giza, naidondosha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naachilia radi kwenye ulimwengu roho, naachilia moto kwenye ulimwengu roho. Watenda mabaya na utesi wake naamuru wajikwae, waliokuja kula nyama yake, waliokuja kula biashara naamuru wajikwae kwa damu ya Mwana-Kondoo. Waliotoka kwenye bahari naamuru wajikwae, na waweke kwenye njia ya utelezi iliyojaa giza, na wafuata na upinde wa Bwana, na mtuma malaika wa moto awapasue, awafyeke, awaangamize wakala wa kuzimu. Dondoka wakala wa maji, dondoka serikali kwenye anga, na iangusha, na pendua serikali ya giza, na pendua serikali ya maji ya giza, na pendua serikali ya anga, na ipendua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na uwezo wa Mungu leo vunjika, pendua, haribu maagano, teketeza kafara kwa damu ya Mwana-Kondoo, teketeza, usiogope kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tuvunje ndoa zote za kishetani kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wamekumiliki kwenye anga, wamekumiliki kwenye bahari, wamekumiliki chini ya kwenye bahari, wamekumiliki kwenye mapori kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nataka tuvunje ndoa zote za kishetani, nataka tuharibu katika jina la Yesu Kristo. Leo tunavunja ndoa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Leo tunavunja ndoa, maana amefunga nawe ndoa pale atumie nyota yako. Amefunga ndoa ili wewe uwe mwenda wazimu. Amefunga ndoa. Leo nataka tuvunje kwa damu ya Mwana-Kondoo. Amekufungisha ndoa, akakuwekea ugonjwa ndani yako. Amekufungisha ndoa, akazuia usipate mchumba. Amekufungisha ndoa, anatumia mikono yako. Amekufungisha ndoa, unaota usiku, unaingilia kimwili, lakini kumbe amekufungisha ndoa ili ifanye nini? Atumie nyota yako ili afanye nini? Akuzuia usipate mchumba ili afanye nini? Akuingizia mashetani. Ukipata mchumba, ukikosana, unamwambia nitakuchoma kama umelala. Leo katika jina la Yesu Kristo, ili wewe uachwe katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu. Unaombaje sasa? Katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu hai, na avaa mamlaka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Baba, navunja ndoa zote za kishetani ambayo Baba walinifungisha kwenye ulimwengu roho katika jina la Yesu Kristo. Amenifungisha kwenye bahari, leo navunja. Amenifungisha kwenye nchi, leo napasua. Amenifungisha kwenye anga, leo naiharibu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naiteketeza na damu ya Yesu, naiteketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naikatakata hiyo ndoa na pete za kichawi, naziangamiza, na makaratasi zote za uchumba naziteketeza, na maagano zote za kumilikiwa kwenye ulimwengu roho nateketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Navunja huyo mwanaume wa kishetani, nampasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo na uwezo wa Mungu. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vunja in Jesus name. Vunja ndoa za kishetani, vunja kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ndoa kwenye bahari, vunja kwa damu ya Yesu. Ndoa kwenye nchi, vunja kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ndoa kwenye anga, vunja kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ule babu uko alikufungisha ndoa, vunja. Ule malkia wa mbingu amekufungisha ndoa, vunja ndoa zote za kishetani kwa damu ya Mwana-Kondoo. Sema nakataa kufungishwa ndoa ya giza, nakataa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achia kwa damu ya Yesu. Vunja. Alafu onyesha vile mimi huwa navunja ndoa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vunja ndoa za kishetani, vunja kwa damu ya Mwana-Kondoo. In Jesus name, in Jesus. Napasua ndoa za kishetani in Jesus name. Napasua ndoa za kishetani in Jesus name. Napasua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Baba naja mbele zako sana wakati huu Baba, nikivaa mamlaka Jehova kwa damu ya Mwana-Kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, navunja kila ndoa ya kishetani iliyofanyika kwenye anga juu ya toa. Napasua zile pete za uchumba, napasua zile magano za kishetani, naziharibu leo, naziteketeza ile hati miliki yao. Napasua watoto wote wa kishetani waliotengenezwa juu ya toa, naharibu kwa damu ya Mwana-Kondoo na uwezo. Navunja ndoa za kishetani leo na sasa hivi. Napasua maagano yote kwenye nchi, napasua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naharibu, nateketeza, navunja kila ndoa kwenye nchi. Napasua leo, naachia moto, nateketeza kamba za ufungo, nakateketeza kamba za kufungishwa ndoa, naziteketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naharibu ndoa amekula biashara, naharibu ndoa amekula mchumba wake, naharibu ndoa yake ya kishetani, naharibu ule babu uko alimfungisha ndoa na kufyeka, ule nyanya uko alimfungisha ndoa na kufyeka, ule mtoto alimfungisha ndoa na kupasua kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Na uwezo wa Mungu, pasua, vunja ndoa za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja all spiritual attacks kwenye ulimwengu roho, na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu, vunja ndoa za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Alafu unasema aje? Nakataa kufungishwa ndoa kwa damu ya mwanakondoo, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa ndoa za kishetani, nakataa kwa damu ya mwanakondoo, nakataa simfungisha ndoa kwenye bahari, nakataa kwa damu ya mwanakondoo, nakataa simfungisha mtoto wangu kwa damu ya Yesu, nakataa katika jina la Yesu Kristo. Na uwezo wa Mungu, na haribu kila ngome ya giza, na vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, usiogope, vunja. Kataa kwa damu ya Yesu, kataa katika jina la Yesu Kristo, kataa katika jina la Yesu, kataa kutumikiwa kwenye ulimwengu wa roho, kataa kwa damu ya mwanakondoo, kataa kwa jina la Yesu. Kawaida yao wakichukua nyota wanakuachia vitu, ndio maana Biblia inasema kila pando lisilo na matunda litang'olewa. Leo nataka tunyofoe hizo mashetani, nataka tuzinyofoe, tuziteketeze, tuzitupe pande za mwisho za kuzimu kwa damu ya mwanakondoo. Naona watu wanakataa kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, na vaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu, na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na vunja ndoa zote za kishetani, na pasua kutumikiwa kwenye ulimwengu wa giza, na pasua watoto wote wa kishetani, na pasua kila pete ya uchumba ya kishetani amekuja kummiliki atumia nyota yake. Leo namvunja, na mpasua, na mfyeka, na mwangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na saga kila ndoa ya giza, na saga kila agano ya giza, na pasua kila ndoa kwenye ulimwengu roho, na pasua aliyemiliki kwenye ulimwengu roho, na mfyeka aliyemiliki biashara, na mfyeka aliyemiliki ndoa yake, na mfyeka, maana tumebarikiwa sisi kwenye baraka zote kwenye ulimwengu roho. Leo naachia moto, anaenda kinyume Baba na maisha yake, amemfungisha ndoa. Leo navunja hiyo ndoa kwa damu ya mwanakondoo. Wale makala wa giza wale kuja kushuhudia, na wafyeka wale wakuu wa giza, na wapasua, na waangamiza, na wasaga kwa meno ya chuma, na wasaga, na wageuza, wanakuwa kama makapi, na wageuza, wanakuwa kama vumbi ya baharini, na wageuza kwa damu ya mwanakondoo. Nakataa watu wao wasitumikiwe, nakataa katika jina la Yesu Kristo, nakataa wasifungishwe ndoa za giza, nakataa wasifungishwe biashara za giza, nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Zile nira na kamba za kichawi waliomfungisha yeye, nazivunja, nazifyeka, nazikata, zile nira 7 nazikata kama vile Samsoni alivyokata zile nira, nami nazikata magano za kishetani za ndoa, nazikata. Achia watu wa Mungu, achia nyota yake kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu ile, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya Yesu, achia biashara yangu, achia ndoa yangu, achia ewe mwanamume wa kishetani na kufyeka, achia nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo, achia mke wangu na familia yake, achia watoto wangu kwa damu, achia biashara yangu, achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwambia achia. Umenimiliki kwenye ulimwengu roho, achia kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa Bwana amesema atakipendua nacho kitaonekana tena mpaka wakati mwenye haki atakapokuja. Nami nakuamuru achia. Mimi ndio mwenye haki wa Bwana, na kuapisha achia kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu ile, achia. Sema achia biashara, achia nyota, achia ndoa, achia kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mume wa kishetani, na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo, achia ndoa yangu leo, achia biashara, achia nyota yangu leo, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia. Umenifungisha ndoa kwenye bahari, umekuja umekula watoto wangu, umenifungisha ndoa nimeota na kula nyama za kichawi, umenifungisha ndoa, umenifanya nikuwe maskini leo na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Nimeanguka mara 7, mwenye haki nasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Na uwezo wa Mungu, achia kwa damu ya mwanakondoo, na kuamuru kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya Yesu. Mwambie achie biashara, mwambie achie mikono. Ewe nyoka wa kishetani ulinifungisha ndoa, ewe pepo wa kishetani, ewe mchawi, ewe mganga ulinifungisha ndoa, na kuamuru kwa damu ya mwanakondoo, achia biashara yangu, achia mtoto wangu, achia biashara yangu, achia kila kitu changu, achia mikono yangu, achia nyota yangu, achia kwa damu ya mwanakondoo. Ewe babu ukoo ulinifungisha ndoa, ewe nyanya ukoo ulinifungisha ndoa, na kuamuru kwa damu ya mwanakondoo, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia, achia, achia. Dakika moja na wapatia muamuru achie. Sema na kuamuru na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Achia mikono yangu leo. Ewe mume wa kishetani, ewe mtoto wa kishetani, achia kwa damu ya mwanakondoo. Akisikia damu ya mwanakondoo anatahayarika na kuaibika. Akisikia damu ya mwanakondoo anaachia pasipo kujua, maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Na neno la ushuhuda wetu ni ya kwamba leo achia biashara yangu. Ushuhuda wetu ni ya kwamba achia ndoa yangu. Ushuhuda wetu ni ya kwamba na kufika wewe mganga, achia ndoa yangu kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu na kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuamuru damu ya Yesu ing'oe kila pando ambalo Mungu hajalipanda kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu ile, kila pando lisilo na mzao, lisilo na matunda mema, Baba nalitoa kwenye maisha yangu. Nalitoa hilo pando la magonjwa, nalitoa. Ameiba nyota kaniachia pando la kushindwa, nalitoa kwa damu ya mwanakondoo. Nalinyofoa kwa damu ya Yesu, nalikata kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando ambalo jalipanda Bwana juu ya maisha yangu, kila pando ambalo jalipanda Bwana juu ya watoto wangu, kila pando liletalo magonjwa, kila pando la udhaifu, kila pando la hasira, kila pando la kuzuia ndoa, leo naling'oa kwenye mizizi, naliteketeza, nalivunja, nalinyofoa kwa damu ya mwanakondoo, naliangamiza kwa damu ya Yesu. Unaomba hivyo sasa. Anataka watu waseme nang'oa kila pando lisilo na matunda kwa damu ya mwanakondoo. Sema nang'oa. Andika hapo chini nimeng'oa, nang'oa. Waganga wa kienyeji wang'oe, washirikina wang'oe, wasoma nyota wang'oe. Wamekupandia magonjwa, yanyofoe kwa damu ya mwanakondoo. Amefanya ukalazwa kuzimu, wanyofoe kwa damu ya mwanakondoo. Sema nang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oa kwa damu ya mwanakondoo. Ng'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oa kwa damu ya mwanakondoo. Ng'oa kwa damu ya Yesu. Madam Flora ameng'oa katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Na vaa mamlaka tena Jehova kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando ambalo hujalipanda Baba juu ya watu hao, hayo mapando ya magonjwa, hayo mapando ya udhaifu, hayo mapando ya ufukara, hayo mapando ya kukosa mke, Baba nazing'oa kwenye mizizi, nazinyofoa mapepo ya kishetani na wanyofoa mapepo wa magonjwa, mapepo wa hasara na wanyofoa na wateketeza. Kila pando la kishetani na liteketeza. Hilo pando la magonjwa na liteketeza. Mapando ya kuzuia huduma na liteketeza. Mapando ya kuzuia ndoa na liteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Nazing'oa kwenye mizizi hizo pando, maana shoka liko tayari kukata. Nazikata kwenye shina, nikizing'oa na mizizi mapando za kosa mke, nazing'oa na mizizi mapando hizo za kishetani za kichawi, nazing'oa kwa damu ya mwanakondoo. Mapando yaliyopandwa juu ya toa nazinyofoa kwa damu ya mwanakondoo. Mapando ya kuibia nyota naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu leo endelea kung'oa. Ng'oa kwa damu ya mwanakondoo. Unajua ni area gani unaumia, unajua ni nini wamekuattack nayo. Wamekuattack ufukara, anza kung'oa. Wamekuattack kupata kazi ukose, anza kung'oa. Hilo pando la kishetani iliyowekwa juu yako, sema nang'oa pando zote za giza, nang'oa in Jesus name. Amekupandia magonjwa, ng'oa kwa damu ya mwanakondoo, maana unayaweza yote kupitia Kristo akutiaye nguvu. Unayaweza yote. Unaweza kung'oa mapando, unaweza kukataa, unaweza kuteketeza, unaweza kuvunja, unaweza kusema achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kung'oa. Leo tunaangusha serikali ya kishetani. Anza kung'oa. Serikali ya kishetani imekuwekea magonjwa. Anza kung'oa kwa damu ya mwanakondoo. Ng'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oa kwa damu ya mwanakondoo. Ng'oa kwa damu ya Yesu. Wachawi wamekuja kunizuia, nimewafyeka hao, wamekimbia wakatahayarika kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu kwa TikTok ni wachawi, wanakuja kuzuia na pasua hao wachawi, wanakuja kuzuia ndoa, wanakuja kuzuia huduma, na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Na achia moto wa damu ya Yesu. Anza kung'oa, endelea kung'oa kwa damu ya mwanakondoo. Ng'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oa kwa damu ya mwanakondoo. Ng'oa kwa damu ya Yesu. Teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Nataka sasa tuharibu kila maagano iliyofanywa kwenye ukoo, alafu tufute damu yetu ikuwe damu ya mwanakondoo. Tufute damu ya ukoo. Kawaida yao wanafataga damu, wanasema mtoto huyu ako na damu yetu, wanafata damu. Nataka sasa tuvunje kila damu ya ukoo, tuharibu kila damu ya ukoo. Kuna baba walitoa kafara, ile kafara inafata damu, wanafata generation from generation. Kama wewe umetoka
kwa kina mtu fulani wanafuata ile damu ya ukoo. Nataka sasa tuvunje hiyo cheni ya damu ya ukoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, navunja damu ya ukoo na igeuza inakuwa damu ya mwanakondoo, najigeuza na kuwa mtoto wa damu ya mwanakondoo, najigeuza ile damu ya ukoo iliyotolewa kafara, ile damu ya ukoo iliyofanywa matambiko, leo naivunja na iteketeza kwa damu ya mwanakondoo, na haribu damu ya ukoo, najigeuza inakuwa damu yangu, inakuwa damu ya mwanakondoo, najigeuza nabadilika na kuwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja, nafuta kila DNA ya ukoo, nafuta kila chain ya ukoo, nafuta kila kamba ya ukoo, nafuta kwa damu ya mwanakondoo. Futa damu yako kwenye ukoo. Futa. Maana laana kuna laana za ukoo, maana baraka pia kuna baraka za ukoo. Futa kila laana ya ukoo. Futa damu yako. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, nafuta damu yangu kwenye ukoo, naifuta, naigeuze na kuwa damu ya mwanakondoo. Nafuta Baba kwa damu ya mwanakondoo, nafuta kila DNA ambayo unanifuata nayo, nafuta kwa damu ya mwanakondoo, nafuta kwa damu ya Yesu. Futa damu yako. Wanakufuata kwa sababu wanahisi wewe ni ukoo wao, wanakufuata kwa sababu wanahisi wewe umetoka kwenye familia fulani na familia ni ya magonjwa. Wanakufuata kwa sababu gani? Wewe umetoka kwenye familia gani na walifanya magano ya kwamba watu wafe kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufuta kwa damu ya mwanakondoo, anza kufuta kwa damu ya Yesu. Futa in Jesus name, spirit of delay, futa kwa damu ya mwanakondoo, futa kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Baba, imeandikwa nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nafuta watu hawa damu zao za ukoo, nazifuta damu zilizojaa magonjwa, nazifuta na wageuza wanakuwa damu ya mwanakondoo, na wageuza na watenga na familia zao, na watenga na ile damu ya ukoo, na watenga kwa damu ya mwanakondoo. Ile damu iletayo magonjwa na watenga, ile damu iletayo ufukara na watenga, ile damu nafuta DNA yao kwenye damu ya ukoo, nawafuta kwa damu ya mwanakondoo, napiga ile Baba ile daraja ya kichawi, navunja ile lineage ya kichawi, naipasua, naiteketeza, nawafuta damu yao kwenye damu ya ukoo wao, nafuta kwa damu ya mwanakondoo, na watenga wafanye kazi ya Bwana, na watenga Baba baraka zao nazikuja, na watenga kwa damu ya mwanakondoo, na watenga kwa damu ya mwanakondoo, kwa madhabahu yote ya ukoo, na watenga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kutenga, anza kujivunja, anza kuvunja. Sema naharibu kila chain of darkness, naharibu kwa damu ya mwanakondoo, naharibu kwa damu ya Yesu, naharibu kwa damu ya mwanakondoo. Ile damu ya ukoo naivunja, nateketeza Baba, nateketeza, nafuta DNA yangu kwa damu ya mwanakondoo, nafuta kwa damu ya mwanakondoo, nafuta. Ukifuta kuanzia wewe na watoto wako mtabarikiwa, hawatafuata damu tena. Futa, sema nageuka na kuwa miale ya moto, nageuka na kuwa miale ya moto. Anza kugeuka, nateketeza kila DNA ya kichawi, nateketeza kila damu ya kichawi, nateketeza kila damu ya magonjwa, nageuka na kuwa miale ya moto, navunja ile magano ya kichawi, nateketeza ile damu ya ukoo, nateketeza, maana mimi ni moto ulao kwa damu ya mwanakondoo. Neno la Bwana ni moto ulao, na mimi ndio moto ulao. Leo nateketeza, anza kuteketeza, sema nageuka na kuwa miale ya moto, nateketeza damu ya ukoo, nateketeza, haitagusa watoto wangu kwa damu ya mwanakondoo. Ile laana ya ukoo ya damu haitagusa ndoa yangu, haitonigusa mimi kwa damu ya mwanakondoo, na uwezo Mungu. Anza kugeuka, sema nageuka na kuwa damu ya mwanakondoo, nafuta DNA yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, na uwezo wa Mungu le, kwa damu ya mwanakondoo, na uwezo wa Mungu le, kwa damu ya mwanakondoo. Futa. Nataka sasa tutapike chakula zote za kichawi ambao umetulisha kwenye ndoto. Tutapike magonjwa. Ukilishwa chakula ni magonjwa unalisha ufukara. Nataka tutapike chakula zote za kishetani kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuharibu, endelea kufuta DNA yako. Futa. Unafuta alafu unasema najigeuza na kuwa damu ya mwanakondoo. Najigeuza na kuwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, amen. Amen. Kila dini ya kichawi nafuta kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya mwanakondoo, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya mwanakondoo, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya mwanakondoo, futa. Nataka sasa tuanze fanya nini? Kutapika chakula za kishetani. Unaweza kuwa umelala usiku, unaota unakula kitu, kumbe wanakulisha vitu ambazo hazina msingi. Unalishwa magonjwa, unalishwa udhaifu kwa damu ya mwanakondoo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu. Unaombaje sasa? Sema Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Natapika zile chakula za kishetani, nazitapika kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa Jehova Baba, nitakunywa vitu vya kufisha na wala vitanidhuru. Imeandikwa nitapita kwenye bonde la uvuli wa mauti na mauti Baba haitanidhuru. Leo kwa damu ya mwanakondoo natapika hayo magonjwa, natapika huo ufukara, natapika huo kushindwa, natapika kwa damu ya mwanakondoo, natapika kwa damu ya Yesu, natapika kwa damu ya mwanakondoo. Anza kutapika vitu vya kishetani, anza kutapika kwa damu ya mwanakondoo. Wamekulisha magonjwa, sema nazitapika. Amekulisha kansa, sema nazitapika. Amekulisha udhaifu, nazitapika. Amekulisha vitu ambazo Baba hujui, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Tapika kwa damu ya Yesu. Tapika kwa damu ya mwanakondoo. Tunamaliza in the next 30 minutes. Tapika. Amekulisha magonjwa, tapika. Yatapike kwa damu ya mwanakondoo, yatapike kwa damu ya Yesu, yatapike chakula zote za kishetani. Umeota unakula chapati, kumbe unalishwa magonjwa. Umeota unakula vitu, kumbe unalishwa vitu vya kishetani. Zitapike kwa damu ya mwanakondoo, zitapike kwa damu ya Yesu, zitapike kwa damu ya Yesu, zitapike kwa damu ya mwanakondoo. Chakula za kichawi, tapika. Chakula za kiganga, tapika. Vitu vyote vilivyoandaliwa kwenye ulimwengu rozi kudhuru, tapika. Kuna watu wameota wanadungwa sindano, leo zitapike. Hizo dawa zao za kishetani zitapike kwa damu ya mwanakondoo. Wanalisha mapepo zao, leo zitapike kwa damu ya Yesu, zitapike kwa damu ya mwanakondoo, zitapike kwa damu ya Yesu, zitapike. Amen. Zitapike kwa damu ya mwanakondoo, zitapike kwa damu ya Yesu, zitapike kwa damu ya mwanakondoo, zitapike. Nataka sasa kwa damu ya mwanakondoo. Sema endelea kutapika kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba uishie milele Jehova. Navaa mamlaka tena Jehova kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa damu ya mwanakondoo, aliyelishwa magonjwa za kishetani, aliyelishwa chakula za kishetani, leo kwa damu ya mwanakondoo nazijaza damu ya mwanakondoo, nazinyofoa ndani ya mwili wao, nazinyofoa ndani ya nafsi yao, nazinyofoa ndani ya roho yao, nazinyofoa chakula za kishetani, nazitoa. Nasema tapika kwa damu ya mwanakondoo. Wamemlisha magonjwa, leo nayaondoa. Wamemlisha kansa, leo naiondoa. Wamemlisha udhaifu, leo naziondoa kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachokudhuru kwa damu ya mwanakondoo. Aliyelishwa magonjwa, leo naziondoa kwa damu ya mwanakondoo. Aliyelishwa kansa, aliyelishwa udhaifu, aliyelishwa kutolewa, leo naiondoa kwa damu ya mwanakondoo. Mashetani, majoka leta magonjwa, leo na wapasua. Waganga anailisha watu wao, leo nakufyeka, nateketeza hizo madhabahu zao, nateketeza hizo chakula za kishetani, nazifyeka, naziangamiza na damu ya mwanakondoo, naziangamiza kwa damu ya Yesu. Achia matumbo yao, achia nyota yao. Ewe chakula uliolishwa ukuje mfunge, nasema achia na kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya mwanakondoo, tapika kwa damu ya Yesu. Hope unasema kutapika, tapika kwa damu ya Yesu, tapika. Wamekulisha magonjwa, wamekulisha kansa, wamekulisha udhaifu, wamekulisha vitu ambazo hujui kwa damu ya mwanakondoo. Ulidhani unakula matunda, kumbe unalishwa magonjwa. Ulidhani unakula matunda, kumbe unalishwa fukara. Ulidhani unakula pizza, kumbe unalishwa magonjwa kwa damu ya mwanakondoo. Sema natapika chakula za kishetani, natapika chakula za kichawi, natapika kwa damu ya mwanakondoo, natapika kwa damu ya Yesu, natapika kwa damu ya mwanakondoo. Amekulisha vitu ukapata magonjwa, amekulisha vitu maisha yako yakaharibika, amekulisha vitu ukaanza kuangamia, amekulisha vitu biashara yako ikaangamia, amekulisha vitu mume wako akapotea. Sema natapika chakula za kishetani, natapika kwa damu ya mwanakondoo, tapika kwa damu ya Yesu. Ulidhani unalishwa matunda, kumbe unalishwa mikono ya mtu. Anza kutapika kwa damu ya mwanakondoo, kumbe ni kafara za kichawi. Anza kuzitapika, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Kansa ishindwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Nataka sasa tuharibu kila roho ya giza ambayo imeingia ndani yako, ambayo inakufuata. Kuna roho za giza zinakuandama nje na kuna roho za giza zinataka ziingie ndani yako. Nataka tuharibu kila roho iletayo mauti, maana imeandikwa, tazama nalikuwa nimekufa lakini sasa niko hai, niko na ufunguo wa kuzimu na mauti. Mauti hayana nguvu nasi tena. Imeandikwa kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kufa akamshinda aliye na nguvu ya kifo, yani ibilisi.
Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Tapika, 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 tapika kwa damu ya mwanakondoo. Wamekulisha vitu, tapika kwa damu ya Yesu. Tapika, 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 tapika. Imeandikwa utakunywa vitu vya kufisha lakini havitakudhuru. Tapika kwa damu ya mwanakondoo, tapika kwa damu ya Yesu. Tapika, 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 tapika. Tapika kwa damu ya Yesu. Tapika. Wanatazama mienendo yako, wanakuvizia ili wakuwekee mitego. Leo nataka tunataka tupige kila roho ambaye inakufuata, kila roho ambaye inakuja kama monitoring spirit, kila roho ambaye inakufuata kama familiar spirit, kila roho ambaye inatazama njia zako, inakuvizia utende dhambi, kunase kwa damu ya mwanakondoo. Wale ndio mapolisi wa kishetani. Leo nataka tuwakamate, tuwavunje all spiritual spells ambazo zinapeleka jina lako kuzimu. Nataka tuziangamize. Wachawi na kufuata, nataka tuangamize kila roho ya kutoka kuzimu ambaye inakufuatilia. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena kila roho ya kuzimu ambayo inanifuatilia maisha yangu, kila roho ya kuzimu, roho ya magonjwa, roho ya kukosa biashara, roho itokayo kuzimu, roho ambayo inakuja kunichunguza, na ikamata, na ipasua, na ivunja, na iteketeza, na isaga, na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Spiritual spouse na angamiza kila roho. Anza kupiga kila roho ambayo inakufuata kama spiritual spouse. Anza kupiga kila roho ambayo inakufuata kama kansa. Anza kupiga kila roho ambayo inakutazama kama monitoring spirit. Zikamate, zipasue, zikamate, ziharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Zikamate, zivunje kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Amen. Good. Haya. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Kila roho ambayo Baba inamvizia mtu huyu, kila roho Baba ya magonjwa ambayo inamfuata Baba, kila roho ambayo inamfuata Baba mtu huyu ili muangamize Baba. Wale mapolisi wa kishetani, wale wanakuja kama spiritual spouses Baba, wamuangamize. Wale wachawi ambao wanatoka kwenye mili yao wakuje Baba, wamchunguze. Wanakuja kama monitoring spirit, wanakuja kama familiar spirit. Leo kadame mwanakondoo na uwezo wa Mungu, na wakamata wote, na wafunga roho za kichawi ambayo inafuata toa, na zikamata, na zipasua, na ziangamiza, na zisaga, na ziponda, na zivunja. Anavizia maisha yake leo na kukamata na kufyeka. Anavizia mikono yake leo na kukamata na kupasua. Achia maisha yake, acha kumchunguza. Na piga vio vya kishetani, na piga nyungu za kishetani, na piga kwa damu ya mwanakondoo. Anayemtazama kwenye kioo na kufyeka, anayemtazama kwenye maji ya kichawi na kupasua. Anayetuma monitoring spirit leo nazipiga upofu, nazipiga upofu kama vile Elima alivyozipiga upofu, nami nazipiga upofu. Hataona biashara yake, hataona watoto wake kwa damu ya mwanakondoo, hataona kwa damu ya mwanakondoo. Naziangamiza kwa damu ya Yesu na uwezo Mungu. Endelea kuvunja, endelea kuangamiza, endelea kupasua kila roho ambayo inakuvizia, kila roho ambayo inakutazama. Pasua. Anataka complete pattern, anakuja kama familia spirit. Mkamate, anangojea utende dhambi ya kushike. Mkamate, sema umeanguka. Ewe spiritual spouse, umeanguka. Ewe monitoring spirit, umeanguka. Na kupiga upofu wa damu ya Yesu, na kupiga kwa damu ya mwanakondoo. Hautaniona mimi, hautaniona kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Anza, endelea. In the name of Jesus, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Leo tumevunja, tumeharibu. Nataka tudai vitu zetu. Vunja Kelvin Jogo, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Baba. Mama wa Kelvin mfadha ako kwenye hospitali Jehova, amelazwa leo katika jina la Yesu Kristo. Zile kamba zilizomshika na zipasua, yale madhabahu Jehova iliyomshika na yangamiza leo. Naachilia uponyaji kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, nafsi yangu mkumbuke Bwana, roho yangu muabudu Bwana, maana umetuponya na magonjwa kwa damu ya mwanakondoo. Na apiga zile silaha za kichawi, na pasua yale magonjwa juu yake, wale mapepo waliingia ndani yake, na wafika. Mwachia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu. Navunja kila ngome ya magonjwa, navunja kila silaha ya kishetani, nateketeza serikali ya kichawi, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Navunja nguvu ya kuibia nyota, na pasua waganga wanaokuja kama spiritual spouse, na wavunja ule babu ukoo, ule mkuu ukoo, na mpasua, na mfika kwa damu ya mwanakondoo. Achia in Jesus name.
Nataka sasa tudai vitu zetu. Nataka tudai nyota zetu. Nataka tudai kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tudai baraka zetu kwa damu ya Yesu. Ameiba nyota, ataleta mara 7. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Leo nadai nyota yangu jo. Nadai kwa damu ya Yesu. Nadai nyota yangu ya uchumba. Nadai nyota yangu ya biashara. Nadai mikono yangu. Nadai kila kitu changu. Nadai baraka zangu nilizotoka nazo mbinguni kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na kufyeka na kupasua na kuvunja. Leo nadai nyota yangu leo. Nadai. Anza kudai vitu zako. Anza kudai vitu zimeshikwa kwenye bahari. Sema nadai vyote baraka zangu kwenye bahari, nazidai kwa damu ya mwanakondoo. Nyota yangu iliyopelekwa kwenye nchi, naidai kwa damu ya mwanakondoo. Nyota yangu iliyopelekwa naidai kwenye anga, naidai kwa damu ya mwanakondoo. Anza kudai nyota yako nje. Anza kudai. Unaombaje sasa? Unavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Unavaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Sema katika jina la Yesu Kristo, chochote changu kilichoziko kwenye bahari, Baba nakidai Baba kwa damu ya mwanakondoo. Nakifuata, nakichukua kwa damu ya Yesu. Ukisema unaifuata kwenye mengoro, unakuaga unaifuata. Sema nafuata baraka zangu, nafuata nyota yangu iliyoshikwa kwenye nchi, naifuata, naichukua kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mwizi, imeandikwa mwizi akishika analeta mara 7. Leta nyota mara 7, leta biashara mara 7. Aliyeshika kwenye anga, leta mara 7 kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Anza kudai nyota, anza kudai nyota yako, anza kudai nyota yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Napa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, napa mamlaka kwa damu ya Yesu Baba. Nyota iliyoshikwa kwenye bahari, nasema achia. Nyota iliyoshikwa kwenye nchi, na kuapisha. Ewe joko uliyeshika nyota toa, na kuapisha, na kuambia achia, na kupasua, na kufyeka. Leo nadai nyota yangu, leo nadai nyota ya watu, leo nadai nyota mke wangu na familia yake. Leo nadai nyota, nadai mikono yao, nadai baraka yao, nazifuata kwenye bahari. Achia, nazifuata, na pasua walinzi wa bahari, na wafyeka, na pasua walinzi wa anga. Achia nyota yao. Nadai, naamuru nyota yao ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Mwizi anapokamatwa analeta mara 7. Umeshika mikono, umeshika baraka, umeshika gari, leta mara 7. Umeshika mtaji, leta mara 7 kwa damu ya mwanakondoo. Na apiga walinzi wa madhabahu, na wasaga, na wapasua, na wavunja kwa damu ya mwanakondoo. Achia nyota. Ewe spiritual spouse, achia. Ewe baba ukoo, ewe mkuu ukoo, achia. Ewe mama mchawi, achia. Na kufyeka, na kupasua, na kuangamiza. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru achie. Anza kuamuru achia nyota. Nadai nyota yangu achia. Nadai baraka zangu achia. Nadai mume wangu achia. Nadai biashara yangu achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka na waamuru kwa damu ya mwanakondoo, waachie nyota zao. Na waapisha kwa damu ya Yesu, waachie mikono yao. Na apisha kwa damu ya mwanakondoo, waachie ndoa zao. Na apisha kwa damu ya mwanakondoo, waachie huduma zao. Na apisha kwa damu ya mwanakondoo, aachie waume wao, aachie wake zao, aachie mama yake, aachie mtoto wake kwa damu ya mwanakondoo aliyekuja kumfunga na kupasua. Ewe mwizi, leta mara 7. Leo nageuza ule umateka wa magonjwa, nageuza ule umateka wa kukosa ndoa, nageuza ule umateka nikipiga walinzi wa madhabahu, nikifyeka na kafara zao. Na waapisha kwa damu ya mwanakondoo, achia nyota. Na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo, achia biashara. Na kuapisha ewe spiritual spouse uliyekuja kufunga ndoa naye, achia kwa damu ya mwanakondoo. Uko kuzimu na kuteketeza, na achia moto, na apiga malango ya kuzimu, na pasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu le hai. Endelea kuamuru achie nyota. Alafu kiamuru nyota ing'ae, unasema nyota yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Nyota yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Biashara yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu le hai. Achia mume wangu kwa damu ya mwanakondoo. Achia mke wangu, achia biashara yangu kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mwanamke uchawi na kufyeka, ewe mama mchawi na kupasua kwa damu ya Yesu. Aliyeshika mamangu na kufyeka. Kama mamako ameshika kwa magonjwa, sema achia mamangu. Kama imeshika mtoto wako, sema achia mtoto wangu. Kama imeshika biashara, fyeka. Achia nyota. Mwizi anapokamatwa analeta mara 7. Mwambie umekamata biashara, achia pesa mara 7. Umekamata ndoa, achia ndoa mara 7.
saba, umekamata mtaji, achia mara saba. Ewe mwizi umekamatwa, achia. Leta mara saba, leta nyota, leta mali kwa damu ya mwanakondoo. Leta kwa damu ya mwanakondoo na uwezo. Anza kumwapisha, achia mtoto wangu, achia biashara, achia kwa damu ya Yesu. Achia. Mwapishe achie. Mwambie achia. Payslip yangu achia. Umekuja kuniandama kazini, achia kwa damu ya mwanakondoo. Umekuja kuleta mavurugo kazini, achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia biashara yangu, achia promotion yangu, achia mume wangu, achia kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu le, anza kuamuru achie, anza kuamuru achie, anza kuvunja. Nyota imeshika kwenye bahari, achia kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba, kama kuna yoyote ambaye vitu zake zimeshika kwenye anga, naifuata Baba, naifuata hiyo nyota, naifuata nyota kwenye anga, namrudishia mwenye nyota kwa damu ya mwanakondoo. Na apiga aliyekuwa anazuia, na apiga aliyekuwa anatumia. Leta mara saba. Ametumia biashara, leta mara saba. Ametumia pesa kutumia nyota yake, na mpokonya hiyo pesa aliyetumia. Amejenga magari kupitia biashara yake, amejenga magari kutumia nyota yake, na achia moto, na mpokonya ile mali aliyopata kutumia nyota yake, na mpokonya kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa mwizi anaposhikwa analeta mara saba. Nyota iliyoibiwa zamani leo nairudisha. Achia. Amejenga mali na nyota, leo namkweza, namdondosha ule malkia wa giza, namdondosha. Achia nyota yake, achia biashara, achia mume wake, achia ndoa yake, achia gari lake, achia hatima yake, achia kwa damu ya mwanakondoo. Na achia upanga wa damu ya mwanakondoo, ule adui wa barabarani, na kufyeka Amaleki umeshaka, na kupasua aliyechukua nyota yake, na kupasua. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Nyota njoo. Kila mmoja sema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Kila mmoja sema nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo. Kila mtu sema nyota yangu njoo kwa damu ya mwanakondoo. Kila mtu sema nyota tena njoo kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu sema nyota njoo, baraka njoo, akili yangu njoo, mikono yangu njoo, mume wangu njoo. Maana imeandikwa kuna watu wamefungiwa kwenye bahari, kuna watu wamepelekwa kwenye vifungo. Sema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Nyota njoo in Jesus name. Nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Njoo in Jesus name. Ewe mwenye nguvu uliyeshika nyota na kufunga, ewe mwenye nguvu uliyeshika ndoa yake na kufunga, ewe spiritual spouse uliyeshika mikono yake na kufunga, na kupasua na kuvunja na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Mwachie. Nasema nyota yake njoo, nyota ya akili njoo, nyota ya biashara njoo, nyota ya uzazi njoo, nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo. Na apiga walinzi walioshika ndoa yao, na pasua wale wakala wa giza, na wakatakata kwa damu ya mwanakondoo. Yale mabaya aliyopanga juu ya toa Baba, na warudishia wao kwa damu ya mwanakondoo. Ile udhaifu uliopanga juu ya toa Baba, namrudishia yeye mchawi kwa damu ya mwanakondoo. Na mfyeka ule mganga aliyeganga sana, na mfyeka, na apiga akili zao, na apiga hekima yao, na wapasua na wasaga na wangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Achia nyota yao ing'ae, achia biashara, achia kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu le, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, na uwezo wa Mungu le. Nataka sasa tujenge madhabahu mapya ya damu ya Yesu. Wameachia ndoa, wameachia biashara, nataka tujenge madhabahu mapya kwa damu ya mwanakondoo. Unajengaje sasa? Jenga. Wewe mchawi uliyenimeza nyota yangu, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa amemeza mali, atatapika tena, kutoka tumboni mwake Bwana atayatoa. Nami katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu, namtapisha ile mali aliyemeza mchawi, natapisha ile mali ya watu hawa aliyemeza kwa damu ya mwanakondoo. Natapisha hiyo sasa, na vunja, na pasua ile tumbo la kichawi, na pasua ile tumbo la kuzimu, na lipasua ile tumbo la anga, na lifyeka ile tumbo iliyomeza mali, na lipasua kwa damu ya mwanakondoo, na achia kwa damu ya mwanakondoo. Na kupasua ewe joka ulimeza ndoa, na kupasua ewe joka ulimeza mtaji, na kupasua ewe mchawi uliyekuja kumeza biashara yake, na kufika na kutapisha. Achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu le. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya mwanakondoo.
kwa damu ya Yesu. Mchawi akufe kwa damu ya Yesu. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Nataka sasa tuingie kwenye kitengo kingine cha kufungulisha pesa, cha kufungulisha baraka, cha kufungulisha mtaji, cha kufungulisha. Unafungulishaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Ile nimeombea gari, nalifungulisha na litakasisha kwa damu ya mwanakondoo. Vyote nilivyoviombea nazifungulisha na zitakasisha kwa damu ya mwanakondoo. Naziamuru zianze kudirika, naziamuru zianze kudirika. Chochote nilichokiombea naamuru ianze kudirika kwa damu ya mwanakondoo. Na pasua tumbo ya kichawi kwa damu ya mwanakondoo. Na fika kwa damu ya, na achia shamba yangu, achia shamba yangu, achia mtoto wangu, achia biashara yangu, achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Ile achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia. Nataka sasa tuamuru kwa damu ya Yesu. Nataka tuamuru, tufungulishe baraka zetu, tuzitakasishe, tuziamuru zianze kudhihirika, tuziamuru zianze kudhihirika. Kama watu wako tayari, sema niko tayari kuamuru zidhihirike. Niko tayari kufungulisha baraka zangu, niko tayari kuzitakasisha na kuamuru zidhihirike. Kama ni mtaji umeombea, udhihirike. Kama ni ndoa umeombea, idhihirike. Kama ni pesa umeombea, idhihirike, uitakasishe na ianze kudhihirika. Unaombaje sasa? Unasema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu. Ile katika jina la Yesu Kristo, Baba naamuru Jehova, ile baraka ambayo nimeombea idhihirike. Nyota yangu Baba ing'ae, na kila kitu ambacho Baba ulikusudia nikipate kidhihirike Jehova. Natakasisha baraka yangu na yaamuru idhihirike. Ile gari ambayo nimeliombea naamuru idhihirike. Hiyo biashara ambayo nimeiombea naamuru Jehova Baba naitakasisha na ifanikisha kwa damu ya mwanakondoo, na ifanikisha kwa damu ya Yesu. Anza kuamuru, sema naitakasisha na yaamuru ing'ae, na ifanikisha kwa damu ya mwanakondoo, na amuru ing'ae, na amuru idhihirike. Mambo ni matatu: unaitakasisha, unaamuru ing'ae, unaanza kuamuru idhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Kama ni nyota, takasisha, amuru ing'ae, amuru idhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kufungulisha shamba, anza kufungulisha biashara, anza kufungulisha mtaji, anza kufungulisha fungulisha pesa, fungulisha kwa damu ya mwanakondoo. Fungulisha kwa damu ya Yesu. Fungulisha kwa damu ya mwanakondoo. Fungulisha kwa damu ya Yesu. Fungulisha kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka tena Baba kwa damu ya mwanakondoo. Nafungulisha baraka za watu hawa, nafungulisha nyota zao, nafungulisha mtaji wao, nafungulisha biashara zao, nazitakasisha, naziamuru zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Naziamuru tena zidhihirike. Anayezuia, anayekuja kuzifunika na kukamata na kukatakata na kupasua, ewe mganga unayekuja kumfunika na kukamata na kupasua na kusaga yale mabaya, na kurudishia wewe mchawi yale mabaya, na kurudishia wewe mganga kwa damu ya mwanakondoo. Nafungulisha ndoa, nafungulisha biashara, nafungulisha kanisa, nafungulisha gari, nafungulisha baraka na fedha za mke wangu na familia yake, nafungulisha watoto wao, nafungulisha biashara zao, nazifungulisha kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na kupasua, anayezuia na kufika aliyekaa mbele yangu na kusaga, nafungulisha kwa damu ya mwanakondoo. Ameombea gari, ameombea biashara, ameombea biashara tena, na mfungulishia Baba kwa damu ya mwanakondoo. Na yaamuru idhihirike, na amuru idhihirike kwa damu ya Yesu. Na amuru idhihirike in Jesus name kwa damu ya mwanakondoo. Na amuru idhihirike, ile pesa idhihirike. Na amuru sasa kwa damu ya mwanakondoo, na itakasisha ile hazina aliyotengeneza idhihirike sasa. Yale maombi aliyoomba yadhihirike sasa. Chochote alichokiomba kwenye moyo wake, na amuru idhihirike kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Pesa idhihirike, biashara idhihirike, na itakasisha na amuru idhihirike, na itakasisha na amuru idhihirike. Nyota zao zing'ae, biashara zao zing'ae, watoto wao wang'ae kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Biashara dhihirika kwa damu ya mwanakondoo. Pesa njoo, mtaji njoo, gari njoo, biashara njoo kwa damu ya mwanakondoo. Maana Baba umetubariki sisi kwenye baraka zote kwenye ulimwengu roho. Aliyemshika kwa magonjwa na kupasua, aliyetuma roho ya udhaifu na kupasua, aliyetuma roho ya magonjwa, roho ya ufukara na ipasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Aliyemwandama itakuwa maskini, leo na inyofua hiyo roho ya umaskini na mrudishie yeye kwa damu ya mwanakondoo. Yule mchawi anayekuja kwa umbo la simba na kukamata na kufika na kuvunja kwa damu ya mwanakondoo. Ule mchawi anayekuja kwa umbo la paka na mkamata na mpasua, ule mchawi
mchawi anayekuja kwa umbo la nyoka na kukamata na kupasua kwa damu mwana kondoo, na kufyeka anayevaa umbo za wanyama na kamata umbo zote za wanyama na zikamata, na nyofoa sura zao kwa damu mwana kondoo, na wateketeza kwa damu ya Yesu na uwezo wa Mungu. Na pasua kila miamba yao, na pasua kila maagano zao, na pasua maagano na kafara za kuzimu, na ziangamiza. Leo wanapokea baraka, leo wanapokea ndoa, leo wanapokea chochote alichokiomba anakipokea, na kiamuru kidhihirike. Lile wingu la giza na lipasua, lile wingu liletea magonjwa na lipasua, mashetani majoka na yapasua kuzimu na kuangamiza. Achia wana wa Mungu kwa damu ya mwana kondoo. Leo wanavuka na baraka zao, wanavuka na nyota zao, wanavuka na watoto wao, wanavuka na biashara kwa damu ya mwana kondoo. Anayekuja kuzuia na kufyeka, anayekuja kuzuia ndoa yao na kupasua, wanavuka mto Jordan, wanavuka na nyota zao, wanavuka na biashara zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na uwezo wa Mungu, kwa damu ya mwana kondoo na uwezo wa Mungu. Nataka sasa tujenge madhabahu ya damu ya Yesu. Nataka tujenge madhabahu ya damu ya mwana kondoo kwa damu ya Yesu. Nataka tujenge madhabahu ya damu ya Yesu. Tunamaliza in the next 4 minutes. Nataka tujenge madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Nataka tujenge madhabahu ya damu ya Yesu. Nataka tujenge madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Nataka tujenge madhabahu. Nataka tujenge madhabahu alafu tumalize. Tujenge madhabahu alafu tuweke ulinzi wa damu ya Yesu. Tujenge madhabahu alafu tuweke ulinzi wa damu ya mwana kondoo. Unaombaje sasa? Kama mko tayari sema tuko tayari kujenga madhabahu ya damu ya Yesu. Normally tukimaliza lazima tujenge madhabahu alafu tuweke ulinzi. Ukiweka ulinzi hakuna atakaye kugusa in Jesus name. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Nimevunja serikali ya giza kwenye maji, nimevunja serikali ya giza kwenye bahari, nimevunja serikali ya giza kwenye anga. Leo katika jina la Yesu Kristo naweka madhabahu kwenye biashara yangu ya damu ya mwana kondoo. Naweka madhabahu kwenye biashara yangu, naweka madhabahu kwenye ndoa yangu ya damu ya mwana kondoo. Najenga madhabahu mapya kwenye ndoa yangu, najenga madhabahu mapya kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye maisha yangu, kwenye hatima yangu. Najenga madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Naeka ulinzi wa damu ya Yesu, naeka ulinzi wa damu ya mwana kondoo. Nataka sasa mwanze. Unaombaje tena? Nitarudia. Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa mamlaka tena. Najenga maisha yangu kwa damu ya Yesu, najenga baba ndoa yangu kwa damu ya mwana kondoo, najenga biashara yangu kwa damu ya Yesu, najenga kwa damu ya Yesu, najenga mtoto wangu kwa damu ya Yesu, najenga nyumba yangu kwa damu ya mwana kondoo. Naeka ulinzi wa moto, naeka ulinzi wa damu ya mwana kondoo kwenye nyumba yangu. Nasambaza ulinzi wa damu ya Yesu. Ule mchawi akija apasuke vipande. Anza kujijenga kwa damu ya mwana kondoo. Anza kujijenga. Jijenge. Sema najenga madhabahu, najenga maisha yangu hiyo maisha ya damu ya mwana kondoo, najenga biashara yangu kwa damu ya mwana kondoo. Jenga kwa damu ya Yesu. Jenga usiogope. Jenga usiogope. In Jesus name. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kujenga. Kama ni biashara ijenge kwa damu ya mwana kondoo. Jenga alafu weke ulinzi kwa damu ya mwana kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova Baba. Na wajenga watu wao kwa misingi ya damu ya mwana kondoo. Na wajenga kwa madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Na wawekea ulinzi kwenye maisha yao. Na eka ulinzi kwenye ndoa zao. Na eka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Na jenga madhabahu kwenye biashara yao. Na jenga madhabahu ya damu ya mwana kondoo kwenye ndoa zao. Na jenga madhabahu kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna atakayemgusa kwa magonjwa, hakuna atakayemgusa kwa shetani. Na amuru moto wa damu ya mwana kondoo uwazunguke watu hao, maana imeandikwa Jehova, ulimzingira Ayubu kwa ukingo, hakuna aliyemgusa. Baba, mimi katika jina la Yesu Kristo naachia ukingo wa shaba, naachia ukingo wa moto uwazunguke. Ule ukuta ulioguswa na ujenga tena, ule ukuta ulioguswa wa magonjwa na upasua. Na jenga ukuta wa good health kwa damu ya mwana kondoo. Na jenga ukuta wa utajiri, na jenga ukuta wa heshima, na jenga ukuta wa miujiza, na jenga ukuta kwenye biashara yao. Na wajenga kwa damu ya mwana kondoo kwenye ndoa yao, na ijenga kwa damu ya mwana kondoo kwenye katika chochote atakachokigusa, na kijenga kwa damu ya mwana kondoo. Na apiga misingi za kichawi, na vunja ukuta wa kiganga, ule ukuta wa Yeriko wa magonjwa, na upasua. Nikijenga ukuta wa heshima, nikijenga ukuta wa mafanikio, nikijenga ukuta wa vifuko, ukuta wa heshima, na ujenga kwa damu ya mwana kondoo. Atakayemgusa na nguvu za giza, na amuru adondoke. Atakayemgusa kwa damu ya mwana kondoo, na amuru avunjike vipande. Na amuru Baba kwa damu ya mwana kondoo apasuke, akuwe kama makape. Yule mganga mchawi anayekuja
kuiba nyota apasuke, maana watu hawa ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na milango ya kuzimu haitawafikia. Leo najenga ukuta wa moto, najenga ukuta wa shaba, najenga kwa mkono wa damu ya mwanakondoo kama Zelbabeli. Mimi ndio Zelbabeli leo. Nawajenga na biashara zao na watoto wao na kila kitu chao, nawajenga kwa damu ya mwanakondoo. Nawajenga anayekuja kuzuia na kufyeka ule mama aliyejipanga, ule devil worshiper anayemwandama kwenye ulimwengu roho, na kukamata aliyekaa kwenye ulimwengu wa giza, na kukamata kwenye bahari, kwenye anga, kwenye nchi, na kukamata na kufyeka na kupasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Na apisha majoka wachie nyota, na apisha majoka wachie hizo kamba, na apisha mashetani na majoka na wachawi wataharike na kuaibika. Leo na wafadhaisha kwa ghadhabu, na waponda kwa hasira, na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Tumeomba haya kwa kuamini. Amen kubwa.